Penda Yesu Kristo wa Nazareti. Not because watatu. It is a unique season in the career from my career from kwa hapa siku ya leo. That we might lift up and worship his name. Kwa hapa siku ya leo. Ninampenda Yesu Kristo wa Nazareti. Did you hear that? Umesikia hivyo? That I love Jesus Christ of Nazareth. Ya kwamba nampenda Yesu Kristo wa Nazareti. Not because, not as my personal savior. Sio kama mwokozi wangu. But because he is my personal savior. Lakini ni kwa sababu yeye ni mwokozi wangu. For that reason and that cause we are in this place today. Na kwa sababu hiyo ndio tuko hapa siku ya leo. That we might lift up and worship his name. Ili tukaweza kuliinua na hata kuliabudu jina lake. Our time is so good. Saa zetu ni nzuri sana. And I want to bring the word of God that God has given unto me. Na ningependa kulileta neno ambalo Mungu amenipa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I bring you greetings from Nairobi, Kenya. Nawaletea salamu kutoka Nairobi, Kenya. Hallelujah. From my wife and family. Kutoka kwa mke wake na hata jamii. I came driving fast because I was looking forward to this great day. Nimekuja kama nimeendesha gari kwa haraka kwa sababu nilitazamia siku hii. I drove there to Mangu then to visit my auntie and came back. Akaenda Mangu akamsalimia shangazi wake na akarudi. And I was given a guest trip to Nairobi. Na akapewa hata mnenaji mgeni ku Nairobi. Kupeleka Nairobi. Kupeleka Nairobi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. This day is the day the Lord has made. Hii ndio siku ambayo Bwana amefanya. The month of March. Mwezi wa tatu. It is a unique season in the calendar of God. Ni wakati mzuri katika kalenda ya Mungu. When we began the new year we were so excited. Tulipoanza mwaka mpya tulikuwa tumefurahia sana. 2011 has come. Ya kwamba mwaka 2011 umeingia. There were fireworks all over the whole world. Ulikuwa na kazi za moto kila mahali. Because a new season has been born. Sababu nyakati zingine zimezaliwa. And God works with seasons. Naye Mungu ufanya kazi na nyakati. And the Bible says there is a season to sow and there is a season to harvest. Na Biblia inasema ya kwamba kuna nyakati za kupanda na nyakati za kuvuna. There is a season to cry and there is a season to rejoice. Kuna nyakati ambazo unalia na kuna nyakati wa furahia. God works in seasons. Mungu naye hutenda katika nyakati. And according to the timing of God. Na katika kile wakati wa Mungu. And according to the season of God. Na katika nyakati za Mungu. In the plan of the Holy Ghost. Katika mpango wa Roho Mtakatifu. God knew that we are going to be in Kiti at this particular location. Mungu akajua kwamba tutakuwa Kiti katika nyakati hizi. And I want to bring this revelation to you. Na katika kuleta ufunuo kwako. There is no accidents with God. Hakuna ajali kwa Mungu. There is no good luck with God. Hakuna bahati mzuri kwa Mungu. There is no bad luck with God. Hakuna bahati mbaya na Mungu. Nothing happens in our lives kufanyika ndani ya maisha yetu without the plan of God. Pasipo mpango wa Mungu. There is divine order. Kuna kule hali ya kiungu mpango. Kuna utaratibu wa kimungu. Kuna utaratibu wa kimungu. Even you coming in here it was not by accident. Hata wewe kuja hapa sio ajali. It was ordained of God. Ilikuwa imepangwa na Mungu. The Bible says the footsteps of a righteous man. Biblia inasema ya kwamba nazo hatua za mwenye haki. They are ordered by God. Zinaongozwa na Mungu. That means you never hit your foot with another. Inamaanisha ya kwamba hakuna siku mtagongana mguu. When you're walking. Wakati ambapo unatembea. As a child of God. Kama mwana wa Mungu. Because you've been born again. Sababu umezaliwa tena. And you've been made righteous. Na umefanyika haki. Not by the good works you've done. Sio kwa kazi njema ambazo umefanya. By the virtue of the good work Jesus did on the cross of Calvary. Lakini kwa zile kazi njema ambazo Yesu alizifanya katika msalaba. It is not by works that you are saved. Kwa hivyo sio kwa kazi umeokolewa. But you've been redeemed by the grace of God. Lakini umekombolewa katika neema ya Mungu. So the Bible says the footsteps of a righteous man. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba anazo hatua za mwenye haki. It is organized by God. Zimepangwa na Mungu. Living translation says. Nao katika hiyo the footsteps
of a righteous man. Inasema ya kwamba hatua za mwenye haki. They are organized. Zimepangwa. By God. Na Mungu. In other words, kwa msemo mwingine, there is no accident in your life. Inasema ya kwamba hakuna ajali katika maisha yako. Even the food that you're eating this morning. Hata chakula ambacho unazipokea asubuhi ya leo. It didn't come by accident. Haikuja kwa ajali. It has been ordained of God. Lakini imeongozwa na Mungu. Hallelujah. Even that dress you've dressed up today. Hata nguo ambayo umevalia asubuhi ya leo. It is come by good luck. Haikuja tu bahati nzuri. It was ordained of God. Lakini ilipangwa na Mungu. And John the Baptist says. Na Yohana Mbatizaji akasema. For a man can receive nothing. Ya kwamba mtu anaweza kapokea chochote. Kwa maana mtu hawezi kupokea jambo lolote lile. I'm waiting to say what I've said. Kwa maana mtu hawezi akapokea chochote kile unless it be given him from above. Isipokuwa ipeanwe kwake kutoka juu. The clothing you're dressing. Na mavazi umevaa. You cannot have it. Hawezi ukawa nazo unless it be given from above. Isipokuwa ipeanwe kutoka juu. Jesus was given from above. Yesu alipeanwa kutoka juu. And for that cause. Na kwa sababu hiyo. You are alive today. Uko hai siku ya leo. I want to get to the message that the Lord has given to me. Nataka niingie katika ujumbe ambao Mungu amenipa. I am feeling so much fired up. Najisikia ya kwamba nimetiwa moto. As 1 Samuel chapter number 17. Katika Samueli wa kwanza 17. Hallelujah. Hey. 1 Samuel is the old chapter. 1 Samuel 17. Katika Samueli wa kwanza 17. Could be I'm going to read it in English alone. And ikawa nitaisoma tu kwa Kiingereza pekee. Then after I begin preaching, my interpreter will catch up with me. Na kisha tutaendelea kwa pamoja. The Bible says 1 Samuel 17 and verses 43. Biblia yasema katika Samueli wa kwanza 17 mstari wa 43. And the Philistine said unto David, am I a dog that you comest to me with sticks? With staffs, and the Philistine cursed David by his gods, and the Philistine said to David, come to me, and I will give thy flesh unto the fowls of the air, and to the beasts of the field. And verses 44, the Bible says, then said David unto the Philistine, thou comest to me with a sword, and with a javelin, with a spear, and with a shield, but I come to thee in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom thou hast defied. And verses 46, the Bible says, this day, not tomorrow, not yesterday, today, this day, will the Lord Jesus deliver thee into my own hand. And I will smite thee, and I will take thine head off thee, and I will give the carcasses of the hosts of the feast and this day and the fowls of the air to the wild beasts of the earth, that all the earth might know that there is a God in Israel. Hallelujah. I will combine that with Mark chapter 11. Nitaiunganisha na Mariko 11. You can just note it down somewhere. Waweza ukainakili mahali. The Gospels are for Matthew, Mark, Luke and John. Injili ni nne, Matthew, Mariko na John. Hallelujah. But before the Gospels was the Gospel. Lakini kabla ya Injili kulikuwa na Injili. Kabla ya vitabu vya Injili ni kuwepo. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. This is what the Bible says, Mark 11:22. Katika Mariko 11:22. And Jesus answered and said unto him, have faith in God. Hiyo utatafsiri. Yesu akajibu akamwambia muamini Mungu. Amen. Have faith in God. For verily I say unto you. Amini nawaambia. That whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he says shall come to pass, he shall have whatever he says. Yeyote atakayeiambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya asemaye ametukia,
hayatakuwa yake. And when you stand praying, sorry, therefore I say to you, whatever things you desire, hey, when you pray, believe that you receive them, and they shall be, you shall have them. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayo yaomba, mukisali amini ya kwamba, mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. This morning I want to speak a prophetic word over you. Asubuhi ya leo nataka kunena juu ya neno la kinabii juu yako. Greatness is at your doorsteps. Ukuu uko katika mlango wako. And I want you to write that down. Na nataka unakini hilo chini. Because anything that manifests in your life. Kwa sababu kitu ambacho kitadhihirika katika maisha yako. It has always been spoken prophetically by somebody. Imeneno wa kinabii na mtu. You are a prophetic fulfillment. Sababu wewe ni hali ya kutimiza unabii. God prophesied about you. Mungu alitabiri kuhusu wewe. When Jesus was dying on the cross of Calvary. Wakati Yesu alikufa msalabani Kalivari. He said it is finished. Alisema yamekwisha. The works of the devil were finished. Kazi za shetani zikaisha. And the works of God began to be fulfilled. Nazo kazi za Mungu zikaanza kutimia. And the very mission of Jesus. Na ile kazi ya Yesu. It was you being born into the kingdom. Ni wewe kuzaliwa katika ufalme. God has no other business in the planet. Mungu hana biashara zingine katika dunia. He is interested about you. Lakini yeye anahusika na shughulika nawe. When we talk about the church. Tunaponena kuhusu kanisa. I'm talking about born again believers. Ninanena juu ya wale ambao wamezaliwa tena waumini. People that have been washed by the blood of Jesus. Watu ambao wameoshwa na damu ya Yesu. Hallelujah. And you got a reason to rejoice. Na uko na sababu ya kufurahia. Because you've been redeemed not by corruptible things. Sababu haujakombolewa na vitu vya uhalifu. But you've been redeemed by the precious blood of Jesus. Lakini umekombolewa na damu ya dhamana ya Yesu. Which is the very blood of God the Father. Ambayo ni damu halisi ya Mungu. So you have been here as a prophetic fulfillment. Kwa hivyo umekuwa hapa kwa sababu unabii unatimia. And I've come to tell you today. Na nimekuja nikuambie leo. Greatness. Ya kwamba ukuu. Of the God kind. Ya Mungu kufanana naye. Ukuu wa jinsi yake Mwenyezi Mungu. Ukuu wa jinsi wake Mwenyezi Mungu. Greatness is at your doorsteps. Ya kwamba ukuu uko katika mlango wako. When I'm talking about the doorsteps. Wakati naposema juu ya mlango. There are also stairs that enter in your door where you live. Kuna zile hatua ambazo zinaingia katika mlango ambapo unaingia. When you build a house. Wakati unajenga nyumba. You put a door. Unaweka mlango. And on the door. Na katika mlango. There is something we call the steps. Kuna vitu ambazo tunaziita hatua. Another language is called the staircases. Na kwa lugha nyingine zinaitwa. Those are the places that you step so that you can get into the house. Hizo ndizo hadi ambazo unapitia ndio uingie kwa nyumba. The stairs, the steps, the stairs are very important in the house. Hizo hatua za kuingia kwa nyumba ni za muhimu sana ndani ya nyumba. Because they help you to get into the door. Sababu zinakusaidia kufika kwa mlango. And after you get to the door, you step down, you get into the house. Na unapoingia kufikia kwa mlango, unateremuka, unaingia kwa nyumba. Greatness is at your doorstep. Kwa hivyo ukuu uko katika hatua ya mlango wako. And the devil can do nothing about it. Na shetani hawezi akafanya lolote kwa sababu hiyo. When I was here last time, I spoke the word of God. Wakati ambapo nilikuwa hapa, nilinena neno la Mungu. And I said, do not cast away your faith. Na nikasema usiache imani yako ikakukosa. Because that is the greatest inheritance you have in your life as a Christian. Sababu huo ndio urithi mkubwa ambao uko nao kama Mkristo. Kenyan money is going to fail. Pesa za Kenya zitakukosea. But when you have faith, you can overcome. Lakini ukiwa na imani unaweza ukashinda. The American dollar will fail. Hata dola ya Amerika itakuangusha. But when you have faith, lakini ukiwa na imani. There is nothing can put you down. Hakuna kitu ambacho kitakushusha chini. We are about to enter in a time in the history of the church. Tunaenda kuingia katika historia ya kanisa. Where so many things are going to fail. Wakati ambapo mambo mengi yatakuwa yanaisha. The systems of men are going to fail. Hata zile
zile mipangilio za wanaume zitaisha. But the faith you got, lakini imani uliyo nayo, it will keep you going. Itakufanya kuendelea. The faith you have is going to sustain you. Na imani uliyo nayo itakudumisha. When you have faith, ukiwa na imani, you don't look at the crowds. Hauwezi ukatazama mawingu. Because you might look at the crowds. Sababu waweza ukatazama mawingu. When Elijah said it's going to rain, wakati ambapo Elia alisema kutanyesha, he told Ahab get ready. Akamwambia Ahab akaweza kujiandaa. Because I can hear a voice of evidence. Sababu naweza nikasikia ile sauti ya utere. I can hear a sound of evidence. Nasikia sauti ya utere. When Elijah prophesied the word, wakati ambapo Elijah alipotabiri, there was not even a single drop of a crowd. Hakukuwa hata na wingu moja. But he released the faith that he had. Lakini akainua imani aliyokuwa nayo. Akaachilia ile imani alikuwa nayo. Akaachilia imani ile alikuwa nayo. And he released the word of faith prophetically. Na neno la Mungu kinabii. He didn't look all there was a crowd. Hakutazama kama kuna mawingu. But he said I can hear. Lakini akasema ninasikia. A voice, a sound of great evidence. Sauti ya utere kuu. And today because of the promise of God. Na leo kwa sababu ya ahadi za Mungu. I can hear a sound of great evidence. Nasikia sauti ya ukuu katika utere. Don't look at the chairs, pastor. Usitazame fiketi mchungaji. Elijah said it's going to be great rain. Elijah akasema ya kwamba tutakuwa na mvua mkubwa. And before the rain forms, na kabla ya mvua kujitengeneza, there is a lot of process before the rain comes. Huwa kuna viwango vingi ili mvua ikaja. But Elijah went straight to the manifestation. Lakini Elisha akaenda moja kwa moja pahala ambapo ingetendeka. He did not wait all the process of the rain. Hakugojea hizo mpango zote za mvua. And he prophesied the product. Na akatabiri kuhusu hayo matokeo. And I've come to say today. Na nimekuja kusema leo. Do not look at the crowds. Usitazame wingu. You might look at the weather. Unaweza ukatazama hali ya anga. And it is very dry indeed. Na uone ya kwamba hakika imekauka. But faith allows you to say it is going to rain. Lakini imani inakuruhusu sema kutanyesha. You might look at the seats and see as if they are empty. Unaweza ukatazama viketi uone viko tupu. But I come to tell you today. Lakini ninakwambia leo. Something is going to happen. Kitu kitatendeka. When pastor was saying that this month we are entering in the new tent. Wakati ambapo mchungaji anasema katika mwezi huu tutaingia katika hema mpya. I was amending, I was agreeing together with him. Kwani nakubaliana pamoja naye. Because I'm already tired sitting under this shank. Sababu nimechoka kukaa mahala hapa. And if people don't give, I'm going to give. Na kama watu hawatatoa nitatoa. And harvest when the time of harvest comes. Na nitavuna nyakati za kuvuna zikifika. When the time of harvest comes. Wakati ambapo mavuno yatakapofikia. Harvest has a way of locating the owner. Sababu mavuno yako na njia ya kutafuta mwenyewe. You cannot harvest where you've not sown. Hauwezi ukavuna mahala ambapo haujapanda. God planted Jesus Christ. Yes, Mungu akampanda Yesu. So that God has a harvest of saints today. Ili naye Mungu akaweza kuwa na mavuno sababu ya wewe. You give and it shall come back unto you. Chochote kile ambacho umepeana kitakurudia mwenyewe. I am not looking at the crowds. Tazami wingu. I am looking at the word of God. Lakini nalitazama neno la Mungu. Somebody say that the promise is greater than the fact. Mtu akasema ya kwamba ahadi ni kuu kuliko ukweli ambao unaonekana. Ukweli ambao unaonekana. The fact on the ground is that there are no people in the church. Ukweli ambao unaonekana ni kwamba hakuna watu ndani ya kanisa. But the promise of the Lord. Lakini ahadi za Mungu. We shall have whatever we desire. Tutakuwa na kile ambacho tunatamania. Out of this timber thing we are putting metal poles. Tunatoka katika hizi mbao na tunaingia katika. I believe with all my heart. Na ninaamini katika moyo wangu. God is raising up a generation of people. Mungu anainua kisasi cha watu. That have a burden with the work of God. Ambao wako na mzigo na kazi ya Mungu. They are not, they are going to give not because they have the money. Wataenda kutoa sio sababu wa kutoa. But because they know the God they serve. Lakini wanamjua Mungu anayemtumikia. Hallelujah. Hallelujah! Amen. Praise the name of Jesus. Wanasifiwe. I want when I say hallelujah, you say hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Mark chapter number 11. Katika Mariko mlango wa 11. We have read a very interesting scripture today. Tumesoma andiko ambalo linapendeza mahali. The Bible says heaven and earth shall pass away. Biblia inasema ya kwamba dunia na mbingu zitapita. But the word of the Lord. Lakini neno la Mungu. Hallelujah. I love the word. When the pastor was teaching the word here. Ninalipenda neno wakati ambapo mchungaji amefundisha hapa. I was feeling something walking inside of my belly. Nilikuwa nasikia kitu inatembea ndani ya tumbo yangu. Hallelujah. Amen. Amen. The Bible says. Biblia inasema. Talks about very important items here. Inanena juu ya vitu za muhimu mahala hapa. Hallelujah. And this particular time. Na katika nyakati hizi. Jesus was walking on the face of the earth. Yesu alikuwa anatembea katika uso wa dunia. What a mighty God we serve. Na ni Mungu jinsi gani mkuu tunayemtumikia. A God that can come and live with us. Mungu ambaye anaweza kaja naishi pamoja nasi. I had my breakfast this morning in Kumste Hotel. Amekula chakula chake cha asubuhi hapa Kumste. And when I was seated there, na wakati ambapo alikuwa ameketi pale, God reminded me about 14 years ago. Mungu amemkumbusha miaka 14 zimepita. I was seated in the same hotel. Alikuwa ameketi katika ida hoteli. And one of the ladies that I was interpreting for in a conference here. Na moja ya wale wanawake ambao alikuwa nakalimania hapa Nairobi. When she was coming from America. Wakati ambapo alikuwa ametoka Marekani. She was standing in a shop in America. Alikuwa nasimama kwa duka katika Ulaya and Marekani, and she did not want to come and preach. Na hakujua atahubiri nini. And God spoke to her. Na Mungu akamnenea. I want you to buy 1 dozen of innerwears. Nataka ununue innerwear dozen moja. And put them in your bag and take them to Africa. Na uziweke kwa mfuko wako na uenende nazo Afrika. This woman died later. Lakini huyu mwanamke alikufa baadaye. I'm sharing with you this testimony. Lakini nataka nishiriki nanyi huu ushuhuda. So that you can know God is concerned even with your very private life. Ili ukajua ya kwamba Mungu anashughulika sana na hata hali yako ya siri kabisa. When she was in the plane. Wakati ambapo alikuwa katika ndege. He asked God, what about the 12 innerwears, men innerwear, 1 dozen you told me to buy? Akauliza Mungu, na je kuhusu zile suruali za ndani 12 niliuliza ninunue? And when God speaks to you to do something. Na wakati Mungu anakunenea ufanye jambo. Don't go pray about it. Usienende ukuiombea. Take a step of action and obey the Lord. Chukua tu hatua ya kutii. When God speaks to you. Wakati Mungu anapokunenea. Don't even go to ask your pastor for counseling. Usienende hata kuuliza mchungaji ushauri. Just do what God has spoken to you. Fanya tu kile Mungu amekuambia. And this woman came to Nakuru. Na huyu mwanamke akaingia Nakuru. And when she was packing to go and begin to preach in the morning. Na wakati ambapo alikuwa anapanga ili akaingia. God told him to carry the 1 dozen of the 12 innerwears. Akamwambia bebe zile suruali za ndani zote. So when we went to preach, now she's on the podium. Kwa hivyo wakati tulipoenda kuhubiri akiwa kwa madhabahu. I was called to be her interpreter from Nairobi. Nikaitwa ili nikaweza kuwa mkalimani wake kutoka Nairobi. So she put the Bible on the pulpit. Kwa hivyo akaiweka Biblia yake juu ya madhabahu. And under here where we put the water, she put the 1 dozen innerwears. Na mahala ambapo huwa tunaweka maji akaziweka suruali za ndani 12. And when she began to do the introduction. Na wakati ambapo alianza kujitambulisha. God spoke to him. Mungu akamnenea. The man that is interpreting for you. Huyo ambaye anakutafsiria. He needs innerwears. Anahitaji hizo suruali za ndani. And you know mzungus doesn't have any secrets. Na unajua kwamba mzungu hana siri. She gave me the innerwears. Akazichukua akanipatia. And I gave them to the usher. Na nikazipatia kwa shemasi. And when she completed that action. Na wakati alipomaliza hilo tendo. The power of God came on the podium. Nguvu za Mungu zikashuka. Na Mungu akampatia ujumbe sababu ya hiyo kusanyiko. I was in great need of those items. Na hakika nilikuwa katika hitaji kuu. The God we serve is not a mystical God. Mungu ambaye tunamtumikia sio Mungu wa kubahatisha. He cares even about the little things in your house. Anajali hata zile vitu ndogo ndani ya nyumba yako. You should not be worried or bothered about.
Biblia yasema ya kwamba tusije tukahofu chochote. What we shall eat or drink. Kile ambacho tutavaa ama tutakunywa. What we shall dress. Ama kile ambacho tutavaa. Or where we shall go to sleep. Ama tutalala wapi. Because God knows that we need these things. Sababu Mungu anajua tuhitaji. I want to bring confidence back to your life. Nataka nilete ule ujasiri kwa maisha yako. You are not an accidental. Wewe sio mtu katika ajali. Wewe sio ajali hapa Nakuru. Wewe sio ajali hapa Nakuru. You have been brought here by the plan and the will of God. Umeletwa hapa katika mpango na mapenzi ya Mungu. So Jesus was walking with the 12 disciples. Kwa hivyo Yesu akawa anatembea na wanafunzi 12. And he was going by to Jerusalem. Na alikuwa anaenda Yerusalemu. And when he was going to Jerusalem. Na wakati ambapo alikuwa anaenda Yerusalemu. The Bible says he saw a fig tree. Biblia yasema ya kwamba akaona mti. And when he went to that tree. Na wakati ambapo alienda kwa huo mti. Jesus must have been hungry. Na Yesu alikuwa na njaa. He was looking for something he could be able to eat. Alikuwa anatafuta kitu ambacho anaweza kula. When he came to the fig tree. Lakini wakati alifika kwa huo mti. The Bible says Jesus never found the fruit of the fig tree. Biblia yasema ya kwamba hakupata tunda. Because it was not the season of the figs. Sababu haikuwa nyakati za hayo matunda. Did you hear that? Umesikia hilo jambo? Trees have seasons. Hata miti yako na nyakati. Animals have seasons. Wanyama wako na wakati. And the God we serve has seasons. Na hata Mungu tunayemtumikia ana so nyakati. You also have a season in your life. Kwa hivyo hata nawe uko na nyakati katika maisha yako. And the reason why God has kept you alive. Na kwa sababu Mungu amekuja kwa maisha yako. Kwa sababu ambayo Mungu amekuweka hai katika mwaka huu. Kwa sababu ambayo Mungu amekuweka hai katika mwaka huu. And because this is your season of manifestation. Ni kwa sababu ni wakati wako wa kudhihirishwa. I cannot forget the word I gave you the last time I was here. Siwezi nikasahau kile ambacho niliwapa wakati mwingine. Elijah, this is the time for you to show up before Ahab. Mungu akamwambia Elisha kwamba ni wakati wako kujionyesha mbele za Ahab. He was telling Elijah, this is your season to manifest yourself. Kwa njia nyingine alikuwa anamwambia Elijah kwamba ni wakati wako ujionyeshane. And before God told Elijah to manifest himself. Na kabla Mungu hajamwambia Elijah ajionyeshane. It is written in that 18th chapter. Imeandikwa katika huo mlango wa 18. That the word of the Lord came into Elijah. Ya kwamba nalo neno la Mungu likamjia Elijah. Your manifestation is going to be based on the word of God. Kule kujionyesha kwako itakuwa na msingi wa neno la Mungu. Kule kudhihirika kwako misingi yake itakuwa ni wewe kukaa ndani ya neno. Kule kujidhihirisha kwako msingi yake itakuwa ni ile kukaa ndani ya neno. Did you hear that? Umesikia hivyo? If you live in the word of God. Ukiishi ndani ya neno la Mungu. Nothing whatever of whatever nature shall be able to overcome you. Hakuna kida chochote kida kitaweza kukushinda. I'm saying I'm going to repeat it again. So I say, come again, preacher man. I'm saying if you're living by the word. Ninasema ya kwamba ukiishi katika neno. If you're walking by the word of God. Kama unatembea katika neno la Mungu. Nothing of whatever nature. Hakuna chochote kile. That shall be able to overtake you. Itaweza kukupita. So Jesus comes at the fig tree. Kwa hivyo Yesu akafika katika huo. And there was no fruits in the fig tree. Hakukuwa na matunda katika huo mti. And he opens his mouth. Na anafungua kinywa chake. Akafungua kinywa chake. Akafungua kinywa chake. And he said, cast is feet today. Na akasema kulaaniwa ni wewe leo. And no man shall be able to eat of thy fruit today. Na kuna mtu awaye yote atakayeweza kula tunda kwa. And the Bible says and the disciples of Jesus. Na Biblia inasema nao wanafunzi wa Yesu. Heard what Jesus said. Wakasikia kile Yesu alisema. And Jesus answered and said unto it. Na Yesu akajibu na akasema. Come on, did you hear that? And Jesus answered and said unto it. Naye Yesu akajibu na akasema. That is Mark 11 verses 4. Katika Mathayo 11 mlango wa 4. The supernatural God. Ule Mungu ambaye ni Mungu mkuu. Talking to condition. Ananenea hali. The Bible calls that tree it. Mungu ana Biblia inaita ule mti hicho kitu. Biblia inaita huo mti hicho kitu. Hicho kitu. And Jesus says, Naye Yesu akasema, no man eat fruit of thee hereafter forever. Hakuna mtu ambaye atakula tunda kwako.
wako kuanzia sasa. And his disciples heard it. Nao wanafunzi wake wakaisikia. Did you hear that? Umesikia hiyo? This is God speaking to a tree. Huu ni Mungu ananena juu ya huu mti. If I want to give you a biblical history of Jesus. Nikitaka kukupatia hata historia kuhusu Yesu. He is the son of the living God. Yeye ni mwana wa Mungu ambaye anaishi. He is God reincarnated. Yeye ni Mungu akiwa ameunganishwa. The Bible says in the beginning was the word. Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno. And the word became flesh. Na neno likawa hai. Likafanyika mwili. Likafanyika mwili. Did you hear that? And the word walked among us. Nalo neno likatembea kati yetu. Did you hear that? Hallelujah. Jesus is walking around us. Yesu anatembea katikati yetu. Because he wants to fill you. Sababu alidhihirishwa. He wants you to feel him. Anataka ukamuhisi yeye. He wants to know your daily to daily activities. Anataka ajue shughuli zako za kila siku. He wants to know your physical needs. Anataka ajue hali zako za kila. Even in one time in the Bible. Hata katika wakati mwingine katika Biblia. People were hungry of food. Watu walikuwa na njaa kwa chakula. And Jesus commanded them to sit on the grass. Na Yesu akawaagiza wakaketi kwa nyasi. And he multiplied the fish and the bread. Na akaweza kujumuisha mkate na samaki. The God we serve. Mungu ambaye tunatumikia. It is not a God that lives on the mountains. Sio Mungu ambaye anaishi juu ya milima. He is not a God of brimstone and fire. Sio Mungu ambaye ni wa moto. He is Emmanuel, God together with us. Yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. When you wake up in the morning, wakati unapoamka asubuhi, taking a shower, Jesus is with you. Wakati ambapo unaoga, when you wake up in the morning, wakati unapoamka asubuhi, and you are brushing your teeth, na unapiga mswaki, Jesus is together with you. Yesu yupo pamoja nawe. When you sit up to commune the breakfast in your house, wakati ambapo umeketi ili ukakula chakula cha asubuhi, together with you. Yeye yuko pamoja nawe. When you are seated on your seat, wakati ambapo umeketi kwa kiti, making your shoelaces, na unatengeneza kamba za viatu. Wondering how the day is going to be today. Ukijiuliza siku itakuwa namna gani. He is together with you. Yeye yuko pamoja nawe. When you step out of your house, wakati ambapo unatoka nje ya nyumba yako, God to do your normal business, ukaweza kuingia katika biashara zako. He is walking and walking with you. Yeye anatembea na anatembea nawe. This is the unique God we are serving. Huyu ndiye Mungu wa kipekee ambaye tunamtumikia. He is concerned about your life. Yeye anashughulika juu ya maisha yako. Did you hear that? Umesikia hayo? And Jesus began to speak to the tree. Na Yesu akaanza kunenea ule mti. And after he spoke to the tree, na aliponena kwa mti, he went to his mission in Jerusalem. Akaenda katika shughuli zake Jerusalem. And the following day, the following morning, na siku iliyokuja asubuhi, coming out of Jerusalem, wakati ambapo walikuwa natoka Yerusalemu, they were heading to the next mission direction. Na walikuwa wanaelekea katika huduma nyingine. When they passed by the same tree, wakati ambapo walipita kwa ule mti, but somebody out of the 12 got a revelation. Mtu mmoja katikati ya wale 12 akapata ufunuo. So many are called, but few are chosen. Wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa. This is a season of the unique breed to stand up. Na hiyo ndio wakati ambapo wale ambao ni wa kipekee watakaposimama. This is the time of the people with the revelation of God. Hii ni wakati ambapo ni wa watu ambao wako na ufunuo wa Mungu. Wanafaa kuinuka katika imani yao. Simon Peter looked at the tree. Simon Petro akautazama mti. And he got a revelation. Na akapata ufunuo. That the tree that Jesus spoke to, ya kwamba ule mti ambao Yesu alinena kwake, had dried from the top of the leaves, kauka kutoka tawi la juu, to the down of the every root in that tree, chini ya kila mzizi ndani ya huo mti. This is Jesus speaking to a tree. Huo ni Yesu ananena kwa mti. A tree is just a physical something that is growing by nature. Mti ni kitu tu ambacho inakuwa. But when Jesus spoke to the tree, lakini wakati Yesu aliponena kwa mti, the tree heard the word of Jesus. Huo mti ukalisikia neno la Mungu. And the word that the Lord Jesus spoke, na neno ambalo Yesu alikuwa amenena. Hallelujah. That no man shall eat of your fruit after today. Ya kwamba hakuna mtu awaye
yeyote atakula tunda kwako. I have come here with a message today. Nimekuja kwa ujumbe siku ya leo. Speak to your mountain. Nena kwa mlima wako. Uongeleshe mlima wako. Uongeleshe mlima wako. Because situations have ears to hear. Sababu hata hali ziko na masikio kusikia. Because after Jesus spoke to this tree. Sababu baada ya Yesu kunenea huu mti. The tree was dried up. Huo mti ulikauka. Overnight. Usiku. Jesus spoke the word. Yesu alinena neno. And after he spoke the word. Na baada ya kulinena neno. He didn't go checking whether the tree has dried up. Hakurudi nyuma kuangalia kama imekauka. He spoke the word. Alinena neno. And he was going to Jerusalem. Na alikuwa anaenda Yerusalemu. He didn't stay there by the tree side. Hakukaa pale kwa mti kando. To see whether the tree has dried up. Aone kama huo mti utakauka. And I've come here today to tell you. Na nimekuja leo nikwambie. You got to rise up. Unafaa kuinuka. And speak to your mountain. Na unene kwa mlima wako. The way of faith. Njia ya imani. Is a way of challenges with mountains. Ni njia ya changamoto kwa milima. The way of faith. Njia ya imani. Is a way of mountains. Ni njia ya mlima. When you're talking about faith. Wakati unaponena njia ya imani. You are talking about mountains. Unanena njia ya milima. There is no faith without mountains. Hakuna imani pasipo milima. And that's why Jesus says in the same scripture. Na ndio Yesu akasema katika hiyo andiko. Any man shall command, shall speak unto this mountain. Yeyote yule ambaye atanena kwa mlima. Hallelujah. The way of salvation. Njia ya wokovu. It is not a life of bread and butter. Sio mkate na siagi. It is a way of challenges. Ni njia ya changamoto. It is a way of combating the enemy. Ni njia ya kukabiliana na adui. It is a kingdom of battles. Ni ufalme katika vita. And that's why I've shown you, you got to keep your faith. Na ndio sababu nikakwambia unafaa kufanya imani yako. But it is not enough to have faith. Sababu haijatosha tu kuwa na imani. Because even devils, they believe and they tremble. Sababu hata shetani anaamini na hata anatetemeka. So the devil has faith. Kwa hivyo hata shetani anayo imani. But the difference between your faith and the faith of the devil is this. Lakini tofauti kati ya imani yako na ya shetani ni hii. You got to activate your faith. Lazima uweke imani yako katika matendo. When your pastor came to Nairobi a few weeks ago. Wakati mchungaji alikuja Nairobi wiki ambazo zimepita. He spoke a word to the pastors. Alinena neno kwa wachungaji. And I knew that word was from God. It was not from him. Na nikajua hilo neno lilitoka kwa Mungu sio kwake. He said you can have a mobile phone. Alisema waweza kuwa na simu. It could be a very nice phone. Inaweza kuwa ni simu ambayo ni njema kabisa. But unless you activate that phone. Lakini pasipo kuifanya kutumika hiyo simu. You cannot be able to use it. Hauwezi ukaitumia. Many believers are full of faith. Waumini wengi wamejaa imani. Even when they walk they talk about faith. Hata wanapotembea wananena imani. Even when you go to their shops they have faith words. Hata unapoingia kwa maduka zao wako na nakala za imani. When I was coming I saw a big matatu. Wakati ambapo nilikuwa nakuja nikaiona matatu. And it was written I shall be the head and not the tail. Ilikuwa imeandikwa nitakuwa kichwa bali sio mkia. But it's not enough to have great faith within you. Lakini sio kubwa sana kuwa na imani kuu ndani yako. You got to activate your faith. Lakini lazima iingizwe katika matendo. Faith without action the Bible says is dead. Imani pasipo matendo Biblia yasema ya kwamba imekufa. Hallelujah. Jesus opened her mouth, his mouth. Yesu akafungua kinywa chake. And he spoke to the tree. Na kanena kwa mti. And the tree obeyed Jesus. Na huo mti ukatii Yesu. Every Christian that is born again. Kila muumini ambaye amezaliwa tena. Filled with the Holy Ghost and power. Amejazwa na Roho Mtakatifu na nguvu. Has challenges in his all her life. Ako na changamoto katika maisha yake. If each one of us can be given a book to write. Kama kila mmoja wetu aweza kapewa kitabu aandike. And write down the challenges that you're coming across in your life. Naandike zile changamoto ambazo nazipita katika maisha. You can write volumes and volumes and volumes. Naweza ukanakili vitabu na
aliachilia kuwa kosa. He has given us life eternal. Lakini ametupa maisha katika umilele. And he has given us weapons that will walk and work together with that faith. Na ametupatia silaha ambazo zitatembea na tuzifanyishe kazi katika hiyo imani. The Bible says, "Do not fear ye of little flock." Biblia inasema ya kwamba msije mkaogopa ni ambao ni kondoo. For it has pleased the Father to give you the kingdom. Sababu imempendeza Bwana awape ufalme. God has given you the kingdom of God. Mungu amewapa ufalme. And no matter whatever happens in your life, na ijarishi kile ambacho utendeka katika maisha yako, you are going to conquer. Utaenenda kushinda. You are going to triumph in your faith. Utaenenda kutembea katika ushindi ndani yako. Look at the crowds and the situations. Usitazame hali na hata mawingu. Stand still by the word of God. Ukaweza kusimama imara katika neno la Mungu. And open your mouth. Na ufungue kinywa chako. And tell that situation, thus says the Lord. Na uambie hiyo hali, asema Mungu. Hallelujah. Hallelujah. You got to speak to your mountain. Unafaa unene kwa mlima wako. I didn't talk about praying about your mountain. Sijasema kuhusu kuombea mlima wako. But I've said you got to speak to your mountain. Lakini nimesema unafaa unene na mlima wako. Speaking is the act of communication. Kuna kunena ni ile hali ya kuwasiliana. And there is a subject that which you are addressing. Na kuna kile kitu ambacho unawasiliana nacho. Did you hear that? Umesikia hiyo? Nothing will happen in your life. Hakuna kitu itatendeka kwa maisha yako. Unless you open your mouth. Isipokuwa ufungue kinywa chako. And speak that what God has given you to speak. Na useme kile ambacho Mungu amekwambia useme. Nothing is going to happen in your life. Hakuna kitu itafanyika kwa maisha yako. Unless you open your mouth. Isipokuwa ufungue kinywa chako. And speak that what you believe. Na unene kile ambacho unaamini. Did you hear that? Umesikia hilo? When Simon looked at Jesus. Wakati Simioni alimwangalia Yesu. When they were passing by that same route they came in. Wakati ambapo walipita katika ile njia waliingia. Simon told Jesus. Simioni akamwambia Yesu. The Bible says he called into remembrance. Biblia inasema ya kwamba akaingia katika kukumbuka. What Jesus had spoken the previous day. Kile ambacho Yesu alikuwa amenena hapo awali. And barely a few hours. Na kwa masaa machache. The spoken word has been manifested. Lile neno ambalo lilinenwa likawa limedhihirishwa. There is power in spoken word. Kuna nguvu katika neno ambalo limenenwa. Did you hear that? Umesikia hivyo? You have been born of God. Umezaliwa kutokana na Mungu. And what is born of God is God. Na kile ambacho kimezaliwa na Mungu ni Mungu. A donkey gives birth to a donkey. Na kile ambacho kimezaliwa kwa punda. A cat gives birth to a cat. Paka humza paka. Paka humza paka. A dog gives birth to a dog. Naye umbwa anamza umbwa. You have been born again by the power of God. Umezaliwa tena na nguvu za Mungu. So you are not just a believer. Kwa hivyo wewe sio mwamini tu. You are of the species of the kind of God. Lakini wewe ni katika ile laini ya kuzaliwa kwa Mungu. A frog gives birth to a frog. Chura anamzaa chura. God gives birth to God. Mungu naye anamzaa Mungu. And God creates. Naye Mungu anaumba. Miungu huumba. Miungu huumba. You are not just a Christian. Wewe sio Mkristo tu. You are a God in the flesh. Wewe ni Mungu katika hali ya kimwili. That's why Jesus calls you brother. Na ndiposa Yesu anakuita ndugu. He doesn't call you a Christian, he calls you my brother. Hakuiti Mkristo sababu wewe ni ndugu yangu. All the power of God was locked up in Jesus. Lakini nguvu zote za Mungu zikawa zimefungwa ndani ya Yesu. Power has been locked up in you. Na unaona ya kwamba nguvu imefungwa ndani yako. You got to be very careful when you're opening your mouth to speak. Unafaa kuwa mwangalifu sana unapofungua kinywa chako kusema. Because whatever cometh out of the mouth of God. Sababu chochote kile ambacho kinatoka katika kinywa
cha miungu. It goes to create. Inaenenda na inaumba. And I want to remind you again. Nataka nikukumbushe tena. One of the major operations of God. Kitu kimoja ambacho ni cha hakika cha kutenda kazi kwa Mungu. It is to create things. Ni kuumba vitu. Miungu huumba. Miungu huumba. They don't use hands to create things. Hazitumi mikono kuumba vitu. They speak words. Lakini huo wananena maneno. Let it be and it comes to pass. Wacha ikue na inakuja kupita. You have been born again. Umezaliwa tena. You are of the tribe of the lion of Judah. Wewe ni wa kabila la Yuda. And when a child is born, na wakati ambapo mtoto anazaliwa, he or she depicts the characteristics or the habits of the father. Yeye hudhihirisha zile tabia za baba. So we have been born after God. Kwa hivyo tumezaliwa kutokana na Mungu. In the beginning God created. Kuanzia mwanzo Mungu akaumba. Today your way of survival is creating. Leo njia yako ya kuishi ni kuumba. When the economy is so bad. Wakati ambapo uchumi ni mbaya. You can still open up your mouth. Waweza bado ukafungua kinywa chako. Prophesy. Na utoe unabii. I shall not die. Lakini nitaishi kutangaza kazi za Bwana. You don't need to drink the anointing oil. Haufai kunywa mafuta. Let that faith that is inside of you. Wacha ile imani ambayo iko ndani yako. Let it rise. Wacha inuke juu. Prophesy. Na ukaweza kutoa unabii. I shall not be sick but I shall be healed. Ya kwamba sitagonjeka bali nitapona. There is no food on the table. Hakuna chakula kwa meza. And he created your destiny. Na kaweza kuumba mwisho wako. You got to rise up. Unafaa uinuke. And speak to your mountain. Na unende kwa mlima wako. Can you hear that? Umesikia hilo? You got to rise up. Unafaa kuinuka. And speak to your mountain. Na unende kwa mlima wako. You don't need a prophet with a long beard to come in your town. Hauhitaji hata nabii ambaye ako na ndefu ndefu ili aingie katika mji wenu. Because you got something inside of you. Sababu uko na kitu ndani yako. You got Jesus inside of you. Uko na Yesu ndani yako. You got the Holy Ghost and power inside of you. Uko na Roho Mtakatifu na nguvu ndani yako. God is waiting to speak his word. Mungu anagojea unene neno lake. And then he will follow that word. Na kisha atalifuata lile neno. That he might perform that word. Ili akaweza kulitekeleza. When he appeared to Jeremiah. Jeremiah, what do you see? Akamuuliza Jeremiah, unaona nini? And Jeremiah said what he saw. Jeremiah akasema kile aliona. Kwa neema ya Mungu naenda kupinga hilo jambo, sio kwa
sasa. Jesus gave us a great commission. Yesu ametupatia mwagizo mkuu. Go into the whole world and preach the word. Enenda kwa ulimwengu kote ukalihubiri neno. God has given you a greater inheritance. Mungu amekupatia urithi mkuu. Go ye and proclaim the gospel. Enenda ukaitangaze neno. The Bible does not say go and sell anointing oil. Biblia haijasema enenda ukauze mafuta. The Bible says go ye and preach the glad tidings. Biblia inasema ya kwamba enenda ukahubiri habari njema. It literally defeats my life. Lakini inapiga maisha yangu. When I see somebody calling himself an apostle. Wakati ambapo namuona mtu anajiita mtume. And when he's preaching counted hell take out of the word of God. Na napohubiri njia vitu ambazo ni za kishetani, vitu ambazo ni za kuiga tu. True apostles guard and protect and preach the doctrine of Jesus Christ of Nazareth. Watume ambao ni wa kweli wanasimama ili wakaweza kuhubiri injili ya Kristo. And Paul says even if any other man nor an angel from heaven cometh and delivers unto you another gospel apart from this, may an anathema be upon his life eternally. Oh, hallelujah. Hallelujah. We got to stand up for Jesus. Tunafaa tusimame kwa sababu ya Yesu. I better preach in one trouser, one shirt, one suit, and I preach the true gospel of Jesus Christ. Heri nihubiri kwa shati moja na kwa suti moja, lakini nihubiri njia injili ya Yesu. Instead of being on television driving 5 Mercedes Benzes and I'm preaching the gospel. Pasipo kusimama kwa runinga na naendesha magari makubwa, lakini nahubiri upuzi. Give us Jesus Christ of Nazareth. Sababu. Hallelujah. And all shall be well. Na itakuwa vyema. You need Jesus in your life. Unamuhitaji Yesu kwa maisha yako. People outside there need Jesus. Watu wanamuhitaji Yesu. The church needs to rise up. Kanisa inafaa kuinuka. And you got to speak to your mountain. Na unafaa kunena kwa mlima wako. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. When God spoke to Ezekiel. Wakati Mungu alinena na Ezekiel. Ezekiel chapter number 37. Ezekiel mlango wa 37. The Bible says God took him to a valley of dry bones. Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akampeleka katika bonde la mifupa mikavu. He never took him to America. Akumpeleka Marekani. Where every Kenyan is dying to go. Mahala ambapo Wakenya wote wanakufa kwenda pale. But he told him, Mr. Preacher Man. Lakini akamwambia mhubiri. I'm going to take you to an experience that you've never been before. Nitakupeleka katika mahala ambapo hujawahi kuwa. And when this man was caught up in the spirit. Na wakati mtu alipo nuriwa katika roho. He was taken down. Alipelekwa pale chini. Alipelekwa chini. Alipelekwa chini. And every believer is designed to be a. Na kila muumini yeye hutazamia kuwa juu. The message of the cross. Injili ya msalaba. Or Jesus without the cross. Ama Yesu pasipo msalaba. It is not a message. Huo sio ujumbe. The message of the gospel. Ujumbe kuhusu the message of salvation. Hiyo ujumbe wa wokovu. Has to do with the challenges. Lazima iwe na changamoto. So this man was taken down. Kwa hivyo huyo mtu akalipelekwa chini. In the valley of dry bones. Katika bonde la mifupa mikavu. Thank God for Nakuru town is a beautiful city. Nashukuru Mungu sababu Nakuru ni mji ambao ni mzuri. You have better roads than Nairobi. Muko na barabara nzuri kuliko Nairobi. I was driving at 120 kilometers per hour. Nilikuwa naendesha gari katika hizo kilomita zote. No pothole. Na hakuna hata shimo. Nothing, the roads were carpet. Hakuna kitu, barabara iko sawa. No stress ya jam kama ile ya Nairobi, traffic jam. Hata hakuna na jam kama ya Nairobi. But this prophet of God. Lakini huyu nabii wa Mungu. Ezekiel was not just a small prophet. Ezekiel hakuwa nabii mdogo. He would prophesy and things shall come to pass. Angetabiri na mambo yanakuja na yanatimia. So when God took him, he took him down. Kwa hivyo wakati Mungu alimpeleka, alimpeleka chini. And I'm here to remind you today. Na niko hapa nikukumbushe leo. One, the reason why you're going down. Sababu ya ni kwa nini unaenda chini. You're going to gain momentum to go up. Ni kwa sababu utapata nguvu ya kuinuka kwenda juu. You are not the first person to go down. Wewe sio wa kwanza kuenda chini. Jesus went down to the abyss. Yes.
Yesu alienenda chini. Hallelujah. And the Bible says he that went down is the same that went up. Na Biblia inasema ya kwamba yeye ambaye alienenda chini ndio huyo ambaye aliinuliwa chini. Going down, keep on praising the Lord. Wakati ambapo unapoenenda chini wewe msifu Bwana. Because he that has allowed you to go down. Sababu yeye ambaye amekuruhusu kwenda chini. He is the same that will give you the power to go up. Yeye ndiye ambaye atakupa nguvu ya kuinuka juu. David says when I walk through the valley of the shadow of death, Daudi, I will fear no evil. Daudi akasema ya kwamba hata nikipita katika uvuli wa mauti sitaogopa. In the Bible there is something called the valley of the valley, the shadow, the valley of the shadow of death. Na katika Biblia kuna nafasi ambayo inaitwa juu ya uvuli wa mauti. Hey! But the beauty is this. Lakini uzuri wake ni hii. You are not going to fear the valley, the shadow of death. Hautaogopa huo uvuli wa mauti. Because you've got the God that created the valley inside of you. Uko na Mungu ambaye aliumba huo uvuli. Hallelujah. Yes. This is the beauty of salvation. Hiyo ndio uzuri ya wokovu. You are facing this life together with the God that created that life. Unakubaliana na haya maisha pamoja na Mungu ambaye aliumba ulimwengu. Hallelujah. You have got no reason to surrender to the devil. Hauna sababu ya kujisalimisha kwa shetani. You have no reason to turn your back to the devil. Hauna nafasi hata ya kujiweka kwa shetani. You got to face the devil full scale. Unafaa unatakabiliana na shetani. You got to release the faith you got inside of you. Unafaa kuinua imani ambayo uko nayo ndani yako. There is the power of God inside of you. Kuna nguvu za Mungu ndani yako. When Ezekiel was taken to the valley of the dry bones. Wakati ambapo Ezekiel alipelekwa kwa mifupa ya kale. God asked Ezekiel, can these bones come alive? Naye Mungu akamuuliza Ezekiel kama mifupa hayo inaweza kuwa hai. And Ezekiel said, thou knowest, O Lord. Na Ezekiel akamwambia, wajua Bwana. And God told Ezekiel. Naye Mungu akamwambia Ezekiel, stop waiting for God to move. Usikoje Mungu kutembea. Koma kumgojea Mungu atembee. Koma kumgojea Mungu atembee. Rise up. Inuka. And open your mouth. Na fungua kinywa chako. And prophesy. Na ukaweza kutoa unabii. Did you hear that? Umesikia hayo? The meaning of the word prophesy. Maana ya neno toa unabii. Is God putting his word in your lips. Ni Mungu kutia neno lake kwa kinywa chako. And then he has given you permission. Na kisha amekuruhusu. With all the backing and the power from God. Katika nguvu na kulifuata nyuma kutoka kwa Mungu. For you to speak that word on behalf of God. Ili ukaweza kulinena hilo neno kwa niaba ya Mungu. Did you hear that? Umesikia hayo? The reason God has given you a mouth. Sababu Mungu amekupatia kinywa. The mouth has got the lips. Kinywa kina mdomo. The mouth has got a tongue. Kinywa kina ulimi. The mouth has got live air walking in and out. Kinywa kina uhai ambao ni uzima ambao inatoka nje na ndani. Hallelujah. Amen. And part of the prophecies that speak to your mountain. Na hiyo na unabii ya kwamba nena kwa mlima wako. And when you're speaking there is breath coming out of you. Na unaponena kuna ile uhai ambayo inatoka ndani yako. And when you speak the word of God. Na unaponena neno la Mungu. God writes on that word. Naye Mungu huandika katika hilo neno. Panda juu ya hilo neno. Upanda juu ya hilo neno. Do you know riding on a horse? Unajua kuda kupanda juu ya on the horse but riding in the horse. Na unatembea juu ya. When you speak that word. Unaponena lile neno. Out of the mouth, out of your mouth. Kutoka kwa kinywa chako. God lights on that word. Naye Mungu hukadia lile neno. And he begins to perform that word. Anaanza kulitekeleza lile neno. Stop blaming the devil. Wacha kumlaumu shetani. Of your past failures, present failures, all the failures to come. Si ya kuanguka kwako kwa leo, kwa jana na hata zile zinakuja. You are the limiting factor of your breakthrough. Wewe ndiye chanzo ya kila jambo kupenya maishani mwako. Did you hear that? Umesikia hilo? You are the greatest hindrance of the move of God in your life. Wewe ndiye pingamizi kubwa ya kutembea kwa Mungu ndani ya maisha yako. Stop standing on the way of the Lord. Wacha kusimama katika njia za Bwana. Get out of the way. Toka kwa hiyo njia. Speak the
the word of the Lord. Nena neno la Mungu. And let God do his work in your life. Na wacha Mungu atende kazi yake katika maisha yako. So Ezekiel was commanded by God. Kwa hivyo Ezekiel akaamrishwa na Mungu. To speak the word. Akaweza kunena neno. Did you hear that? Umesikia hiyo? Come speak in the word of God. Prophesying is not a request. Kunena ama kutabiri sio kuulizwa. Speaking to your mountains. Kunena kwa mlima wako. God is not persuading you to speak to your mountain. Mungu hakubeberezi ili ukaweza kutenda kwa mlima wako. He has given you a commandment. Lakini amekupatia ikiwa ni kama amri. And when you're given a commandment, na wakati ambapo umepatiwa agizo, you say yes sir. Unasema ndio bwana. And you do that what you've been taught to do. Na unafanya kile ambacho umeamrishwa kufanya. And when Ezekiel prophesied, na wakati ambapo Ezekiel alitoa unabii, hallelujah, hallelujah, come on somebody, this is the season of speaking the word. Hii ni nyakati za kunena neno. When you wake up in the morning, wakati ambapo unaamka asubuhi, and so many mountains are before you today, na hata kuna milima mingi ambazo ziko mbele yako leo. The greater the mountains, jinsi ambavyo mlima ni mkuu, the greater the prophecy. Hivyo ndivyo unabii ni wa hali ya chini. You are the prophet of the hour. Wewe ndiye nabii ya wakati. Did you hear that? Don't talk about mighty men of God you know in America. Usinene juu ya watu wakuu ambao unawajua Marekani. You are a great man of God. Wewe ni mtu wa Mungu mkuu. You are a great woman of God. Wewe ni mwanamke mkuu wa Mungu. Allow me to say it in this fashion. Niruhusu niseme hili jambo. You are a man of a great God. Wewe ni mtu wa Mungu mkuu. Did you hear that? Umesikia hivyo? You are a woman of a great God. Wewe ni mwanamke wa Mungu mkuu. When people ask where is the MOG? Wakati ambapo watu wanauliza wapi MOG? You stand up. Unasimama. With all the authority of the kingdom. Ukiwa na nguvu zote za ufalme. Men of God are not those who appear on television. Watu wa Mungu sio wale wanakuja katika runinga. You are the man of God. Wewe ndiye mtu wa Mungu. The woman of God is not that one preaching in Uhuru Park. Huyo mwanamke wa Mungu sio mwenye anahubiri Uhuru Park. You are the woman of God. Wewe ndiye mwanamke ambaye wa Mungu. Man of God is not the one that is going to America. Watu wa Mungu sio wale ambao wanaenda Marekani. And thank God for America. Nashukuru Mungu sababu ya Marekani. The man of God. Watu wa Mungu. Is those who speak the word of God. Wale ambao wananena neno la Mungu. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. Did you hear what I'm saying to you today? Umesikia kile ambacho nakunenea siku ya leo. Speak to your mountain. Nena kwa mlima wako. And when Ezekiel opened his mouth to speak. Na wakati ambapo Ezekiel alifungua kinywa chake kunena. What are you going to speak? Utanena nini? What Ezekiel spoke. Kile Ezekiel alinena. God does not tell you to speak things that he has not given you. Mungu hasemi useme vitu ambazo hajakupatia. God told Ezekiel to speak. Mungu akamwambia Ezekiel anene. And he told him what to speak. Na akamwambia kile ambacho atasema. And your position is very simple. Kwa hivyo hali zako ni rahisi sana. Is to receive that word. Ni kupokea tu neno lile. To believe that word. Uliamini lile neno. And just speak that word by faith. Na kisha unene lile neno kwa imani. That's your position. Hiyo ndio nafasi yako. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. You got to be born again, again. Lazima uzaliwe tena tena. Hallelujah. From today begin to speak to your mountain. Kuanzia leo anza kunena na mlima wako. Tell that mountain that says the Lord. Ambia huo mlima asema Bwana. Hey! Hey! I'm shaking you out of your sleep. Ninakutingiza kutokana na usingizi wako. There has been a lot of slumber in our Pentecostal churches. Kumekuwa na usingizi mwingi katika makanisa ya Pentecost. Deception has come quietly in the church. Kuna uongo ambao umepenya kwa upole ndani ya kanisa. I was watching on television. Nilikuwa natazama runinga. And somebody has created a pool. Na mtu ametengeneza kidibwi. And he put the pool in Uhuru Park. Na ameweka hicho kidibwi pale Uhuru Park. And he's advertising that meeting on television, on billboards everywhere. Na ametangaza huo mkutano kila mahali.
kuhusu Yesu. I remember one time I came to Kiganjo many years ago. Ninakumbuka miaka mingi ambayo imepita nilikuwa. I wasn't even married that day. Hata wakati wa kuwa meoa nyakati hizo. And I didn't have a message. Hata hakuwa na ujumbe. But when I stood on that crusade ground. Lakini wakati ambapo alisimama katika huo mkutano. I said Jesus saves. Nikasema Yesu anasema. Jesus saves kuokoa. Yesu anaokoa. Ah, I repeat it again. Jesus saves. Nikarudia tena Yesu anaokoa. My introduction message was Jesus saves. Na hata utangulizi wa ujumbe wangu ukawa Yesu aokoa. The body of the message was Jesus saves. Na hata mwili wa ujumbe wangu ulikuwa Yesu anaokoa. Over 30 minutes. Na kwa dakika 30. I only repeated that name. Nilirudia tu hilo ujumbe. And everybody was looking at me. Na kila mtu alikuwa ananita. This is a man that they have advertised on the posters. Ni huyu mwanaume kweli ambaye walikuwa wamemtangaza huyu. A mighty man of God from Nairobi, Kenya. Ya kwamba ni mtu mkuu ambaye anatoka Nairobi, Kenya. And I only preached one who only two words, Jesus saves. Na nikahubiri tu maneno mawili Yesu anaokoa. And when I met the altar call for salvation. Na wakati ambapo niliita mwito wa wokovu. Over 30 men, not women. Zaidi ya wanaume 30 sio wanawake. They lifted up their hands to receive Jesus. Waliinua mikono yao kumpokea Yesu. We got an inheritance.